Naitwa Majewali, ni mkazi wa mashine ya maji namba 5. Tangazo nimelisikia hapa hapa ofisini kwangu nimekaa naona. Kwanza haicheleweshi, yani iko faster. August tuko na product zetu hapa zenye punguzo ya bei ya 50%. Kama unavyoona hapa, mtungi mdogo huu utaupata kwa shilingi 1045 tu ukiwa complete pamoja na bana na hiyo figa yake hapo juu ambayo unaweka sufuria pale. Afu huu unaofuatia kilo 15 unapata kwa 150,000 pamoja na jiko yake yenye plate mbili. Hii ndio inakufaa zaidi kwa wewe biashara zako hapa. Hii ya kilo 38 inauzwa 156,000. Kuna namna ambayo mimi nitaweza kukusaidia wewe hapo kupata huo mtungi kwa bei ya promotion, hata kama ni wiki ijayo au mwezi ujao, kipindi wewe ukiwa tayari tuna pesa yako. Unachotakiwa kufanya ni kunipa namba yako ya simu. Namba hiyo ya simu mimi nitaingiza katika system. System itatengeneza code number yenye namba 4. Namba hizo 4 zitaingia kwenye simu yako kwa njia ya message. Zikiingia wewe hifadhi hizo namba. Ukiwa nazo hizo namba, ukishapata cash unaenda kwa wakala wetu mkubwa ambaye ana supply hizi mitungi. Unamuonyesha hiyo namba, anakuuzia mtungi kwa bei ya promotion. Hata kama sisi gereji utakuwa ipo kwa siku hiyo, anakuuzia bila matatizo yoyote. Ngera ndugu mteja, tutumia namba hii kununua mtungi wako mpya wa Ogesi kwa ofa maalumu ya nusu bei kupitia wakala wetu au piga kuna namba hizo. Mwanaisha Saidi na hapa eneo la mashine ya maji, najisikia raha sana burudani kwa kupata mtungi wangu mdogo wa gesi na kuepuka na mkaa na masizi ya mkaa na uchafu wa mkaa Kina mama wenzangu na washauri na wao wachukue mtungi mdogo au mkubwa au vipi kwa matumizi ya gesi. Mimi naitwa Nazareno Mpogole, ni afisa mtendaji wa mtaa mashina maji kata ya Buza Temeke. Matumizi ya gesi ni mengi na ni mazuri sana. Kwanza yanafanya usafi, vyombo vinakuwa visafi, havileti masizi mengi. Pili ni unapotumia gesi unakuta muda, kuepusha muda, vyakula vinaiva kwa muda mfupi. Wananchi wa mtaa huu na wakati ya Buza na ikiwezekana manispaa nzima ya Temeke watumie Ogesi, sababu jiko hili ni salama, ukiacha nyumbani ni salama kwa watoto, unakuta linawaka na kuzima pale pale kuliko na majiko mengine yanalipuka, unakuta yanasababisha ajali. Kwa hiyo Ogesi ni nzuri. Sasa kazi ya kukusa jiko la gesi mwanapo na rais
Tafuna kwa vipi? Hiyo ni nyumbani kumenda umeosio. Kabisa pili mkeo. Mtungu ya gesi mwanangu mdogo wa shilingi 45 toki Tanzania. Mwana mjali mkeo kabisa. Mjali mteja mwanangu. Ni hasi wa semaji wa batu zetu. Naitwa Asmani Isa Runyungu. Nimefurahi kupata mtungi wa gesi manake niko napita tu zangu hapa. Nilikuwa sina tabari ile, nilikuwa natamani kila siku kununua lakini kwa sababu ya bei ilikuwa kubwa nini. Nikaona leo bei kama hii ofa maalum, siwezi nikaiacha hii for sure. Nikaona ngoja nichukue tu. Yes, yani kama hawajapata inabidi waje kuchukua baki hii ofa hii. Kwa kujisemea Waswahili wenyewe wanakuambia kitonga hiki. Kwa mimi siwezi nikaiacha hii ofa hii hata kama kwa kazi yangu ya bajaji. Na mimi nachukua na mimi nionekane na mimi mtu yani. August. August. Ni gesi bora. Gesi bora. Oh, gesi bora mapishi mulu.